Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha pili, kipindi ni cha sita. Mada kuu ni kusikiliza na kuzungumza, mpo leo tunaangalia somo, fasihi simulizi, tunaangazia vitendawili. Nami ni mwalimu wenyu Sera wa Maitha. Tuandamane moja kwa moja. Shabaha, malengo la somo letu ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze moja. Mwanafunzi aweze kutaja sifa za vitendawili. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza vima ya vitendawili. Vitendawili. Kitendawili ni kifungo cha maneno yanayoficha maana ya kitu ili kisijulikane kwa urahisi. Ni kifungo cha maneno yanayoficha maana ya kitu ili kisijulikane kwa urahisi. Kwanza tuangalie mifano ya vitendawili. Moja. Ajenga ingawa hana mikono. Ajenga ingawa hana mikono. Jibu ni nini? Ni ndege. Ndege ajenga ingawa hana mikono. Huu mfano moja wa vitendawili. Mfano mwingine ni mama kazaa mtoto. Mtoto kazaa mtoto. Mtoto kazaa mtoto. Jibu ni kuku na yai. Mtoto kazaa mtoto, mtoto kazaa mtoto, na mtoto kazaa mtoto. Kuku na yai. Kuku inataga yai, yai inakuwa, inaanguliwa na inakuwa kuku nyingine. Kwa hivyo ni mtoto, mama kazaa mtoto, mtoto kazaa mtoto, na mtoto kazaa mtoto. Mfano mwingine kuna pa funua, pa funika. Pa funua, pa funika. Jibu letu ni nyayo wakati wa kutembea. Nyayo wakati wa kutembea. Mfano mwingine, akivaa miwani hafanyi kazi vizuri. Akivaa miwani hafanyi kazi vizuri. Jibu letu ni nani? Jibu letu ni mlevi. Akivaa miwani hafanyi kazi vizuri. Mfano mwingine, aliwa yuala. Ala aliwa. Aliwa yuala, ala aliwa. Jibu ni papa. Jibu ni papa. Mfano mwingine kuna upara wa Mwarabu unafuka moshi. Upara wa Mwarabu unafuka moshi. Jibu ni chai ya maziwa. Hiyo ni mifano ya vitendawili mbalimbali. Tuangalie sifa za vitendawili. Sifa za vitendawili. Moja, huwa ni vifupi. Vitendawili kwa jumla huwa ni vifupi. Huwa na mtindo maalum unaotumika kuanza. Huwa na mtindo maalum unaotumiwa kuanza. Kitendawili tega. Huo ni mfano wa mtindo maalum wa kuanzia kitendawili. Hubuniwa kufuatia mazingira na shughuli mbalimbali za kawaida. Sifa nyingine ni kuwa hubuniwa kufuatia mazingira na shughuli mbalimbali za kawaida. Sifa nyingine ni aghalabu jibu huwa ni neno moja tu au maneno machache. Aghalabu jibu huwa ni neno moja au maneno machache. Sifa nyingine, iwapo mteguaji atashindwa kutoa jibu, yeye hutoa zawadi au mji wa mtegaji. Yeye hutoa zawadi au mji wa mtegaji kwa mtegaji, samahani. Sifa nyingine ni kuwa mtegaji anapokubali zawadi au mji hutoa jibu. Mtegaji anapokubali zawadi au mji, jibu hutolewa. Hiyo ni mfano wa sifa za vitendawili. Twende kwa vima ya vitendawili ama umuhimu wa vitendawili. Moja ni vitendawili huelimisha. Huelimisha. Huelimisha kila wanajamii yani, huelimisha. Vima nyingine ya lugha ni kuwa huburudisha na kustarehesha. Kuburudisha na kustarehesha pia inaliwaza. Vima nyingine ya vitendawili ni kuwa hukuza ubunifu na stadi ya kufikiria haraka. Hukuza ubunifu na stadi ya kufikiria haraka. Yani, ni utoe jibu unafikiria, unawaza. Hivyo basi inakuza ubunifu na stadi ya kufikiria haraka.
Umuhimu nyingine ya vitendawili ni kuwa hudhihaki na kukejeli watu, hali au tabia hasi. Hudhihaki na kukejeli watu, hali au tabia hasi pia huonya. Dhima nyingine ya vitendawili ni kuwa hukuza lugha. Lugha inakuwa kila siku. Jinsi tunavyojifunza vitendawili, tunategua vitendawili, tunakuza lugha. Dhima nyingine ya vitendawili ni kuwa huleta umoja na ushirikiano. Huleta umoja na ushirikiano. Watu wanapokuja pamoja kutegua vitendawili, inakuza umoja na ushirikiano. Kwa hivyo tunaweza fanya zoezi lifuatalo. Tumesoma kuhusu vitendawili, mifano ya vitendawili, sifa za vitendawili na dhima ya vitendawili. Swali la kwanza ni taja sifa tano za vitendawili. Taja sifa tano za vitendawili. Swali la pili ni eleza dhima ya vitendawili. Eleza dhima ya vitendawili. Basi kwa marejeleo zaidi kuhusu vitendawili, naweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, toleo la tano, KLB. Ama fani ya fasihi simulizi imeandikwa na Assumpta K. Matei. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa hayo na mengine, naweza tuandikia SMS. SMS kwa nambari iliyopo hapo, ama utupate kwenye mtandao, Elimu TV.